ambao Uhuru alikuwa amewacha. Sawa? Eh? Pili tukamwambia eh, ili Wakenya wawe waridhike. Fungua saba. Saba pale ambapo matokeo yaliingia. Eh? Si afungue saba? Hilo kali julikane, sio? Maana yake ukweli ambaye ilitokea hapo ya kwamba Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Si mimi na Martha tulipata milioni 8,100,000. Sawa? Tunaona vizuri? Sasa tatu tukamwambia yeye ile tume ya uchaguzi usiteue wewe peke yako mpaka usishi acha sisi vile vile mnaoke sisi ni washika dao. Sawa? Tukampatia siku 14. Hiyo siku 14 ili mwezi huu. Sawa? Tukamwambia sasa kijana zaidi. Tukamwambia sasa tunarudi kwa katiba na sheria. Katiba ya Kenya kafungu la kwanza inasema mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko miongoni ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe au kupitia kwa watu ambao wamechagua. Sawa sawa? Lakini kwa sababu wajumbe wananunuliwa, wajumbe wanapigwa mnada, naitwa Ikulu, ngia hapo ndani, anapewa kitu kidogo, akitoka anasema nilienda kutafuta maendeleo kwa watu wake. Eh? Kwa sababu hawa wabunge bei yao ni chini, tukasema tutarudi kwa wananchi wenyewe. Sawa? Sawa? Pili, fungu la 37 ya katiba yetu inapatia wananchi wa Kenya uwezo na nguvu na uhuru ya kuungana pamoja, ya kufanya kupeleka kumbukumbu, vile vile ya kugoma, na tatu ya kufanya maandamano. Sawa? Maandamano ya amani. Sawa? Ndio sababu tumeitisha tarehe 20 Jumatatu ijayo maandamano kubwa kule Nairobi. Mtakuja. Wangapi watakuja nione mkono sasa? Itakuwa mama na baba ya maandamano ambayo haijaonekana na taifa hii. Tunataka watu milioni 1 wa Kenya wamiminika Nairobi ili hao jamaa waheshimu wananchi wa Kenya, ndio kwamba Wakenya wako na haki na uhuru. Wakisema ndio watasema ndio, sema la ni la. Sawasawa? Siku hiyo kule Afrika Kusini watafanya maandamano, kule Nigeria watafanya maandamano, kule Tunisia wanafanya maandamano, kule Ufaransa watafanya maandamano. Sasa nauliza, je, Wakenya, je Wakenya mtabaki nyuma? Siku hiyo ulimwengu yote na maandamana dhidi ya dhuluma na utawala ya kiimla na kimabavu, utawala upumbavu. Sasa mtakuja. Angapi atakuja nione mkono tena? Nani kaona tena? Basi sasa niko hapa na wenzangu, niko hapa na mama ambaye tulitembea naye pamoja, mama shupavu Martha Wangari Karua. Roiro oye! Hamjambo! Nasikia vijana wangu wakilia njaa. Roiro iko njaa? Kama iko njaa, tuimbe wimbo wa Juliani. Niko njaa, siwezi karanga. Oe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gara.